wangalizi watukufu wastahamilifu ikao ni uridunga muhane mazoe ya uridunga harumi Facebook FM wajau wangalizi kao uridunga haruma RTV radio Washil television wajau wandika uridunga haruma page habari za mwajambude nana ze page mbali na mbali kao wena na urengema tangazo he Facebook FM ili hawiyatambaza waunishio wa Komori namne kao hawa doilio haruma yensi ya Komori watukufu wastahimilifu wa makatidani wayo yarjiundao haruma yensi ya Tanzania haufanya ziara mbali na mbali wa ima ika wajibu usiku leo ni urengeza anteni ili runisha babu wa Komori hawa ijiundao haruma yensi ya Tanzania holiho arishiao arizinjio kana ya kolera isaye ne haruma yensi ya Tanzania wajau nga repartoka na isai jaruma insi ya Komori wa ima nga duwere nga dakika raru hana dakika ntanu ili rimu nisheni namne kao ihawa doilio haruma insi ya Tanzania holiho deze ari ari kao nga zendele yao na ufushie wa Komori makatelani wa yo wa ima nga duwere nga imwananyasi jamna zimzi majakume wajau nga na mwananyasi wa shi untanzani kao ujene na usasa wambavi haruma makatianu mtukufu umuishimi wa jamna zi makatianu wa Komori pia wa ushili yao mtukufu wajibu tujue iliri tansa wembavi zela pita liza wano Tanzani rigone inamne hawa ilio hazi la ikao garishi yao zila mbade kao nga sparsa wa insi ya Komori ikao riwo no unono otia tuolwa na insi ya Bushini ukangwazi yao zenrege remajenda hawani rezenda ubarini hamuda ili hasiba abudu wade unwa wa kolera ikao mambo wa udhiri harumwa insi ya Komori rishia ni waziri wa hunono harongo wa Komori ya unisokaya wadeunu uroha harumenti ya Tanzania abula bima hiyo siwa na wa Komori kabulira jihunda hunu abula bima rikena tuaramo ikawajibu rijitengeleza haku kamina weri biblia takriba la vitali mne inu ya tano wa harumawa vanu ama madukori wansi pia wa ronesa ukaya hata mpakanda vanu kwa tujua kwa wadeungu harumenti inu izo la pitali kao razamba kabijamba kauti cha izo la pitali kao rizende madukori wamba ukaya raha kwa jeshi ya nongo choka uyonzi ya huwa deu wala uwa madhuamana wala uliwa mbali mautorite wa hensinu kwa jarongowa wala waziri wa honono wa hensinu kwa jarongowa ya eleza nongo wa manda hizo ya huo ikawajibu ribirli mbavi olivo si wana wa Komori olivo si watetezi wa hee Facebook FM ikawajibu ritengeleri jono wa manda hizo ilirunishi wa Komori karjamba kaziti karjamba wa deu kwa uti unu sha izo lapita lika ulisari zande ema twabibu warone sokaya kampakanda banu rakwa jeshi yanongwa manda hizo raka baje tangazi wanongoa soka uyonzi harma eti ya Tanzania namangu arambia ukaya ranzidwa kata e coronavirus hata ijehonda basa yenu ngaidao sawa ezenzi coronavirus sailawa inamne Tanzania hiyo sha wadi hamanda wunu kao o garishi yao harma eti ya Komori raha baje ujua harma eti ya bwezo kizambao ukaya kajamba kabati kaintinu inunti nku share ndi harmo la pitali nne awa ma docteur wazusa warambi ukara hapa ja ishia mtoka ngabo oli onga sibanu adore ngara ya mzima ikao ngarmo mkabala unu ritumswali ritojua ukaya eba yeye bo ya lohonzi ani unu hatwe ishia mbanongo itoka yonzi habari mzee salama mambo vipi salama Tanzania niendeleaje Tanzania safi mzee kuna kitu ambao nataka niulize salimu kwa sababu mambo ya ugonjwa kuna ugonjwa ambao uko sasa hivi Tanzania inaitwa kolera sasa hivi ugonjwa huo ni hakika uko hapa Tanzania ama ni hakuna ugonjwa wowote kwa sababu mimi niko hapa siku zote na kama unakuwa tatizo lolote lakini hapa mjini huwa tunapata taarifa kwa sababu tuko mjini hapa hapo hata serikali ndio inakuwa inatahadharisha kwamba kuna tahadhari ya tatizo kama hili kwa hivyo hazani na tatizo hili unaona bwana kwa hiyo hakuna taarifa yoyote iliyotokea na kwa kutoka Januari ya kuja mpaka Februari hakuna tatizo lolote sababu unaona mwenyewe hapa biashara tunafanya kama kuna kuwa na tatizo tunakuwa tuna tahadhari kwamba tufanye hizi biashara kwa ajili au tufanye kwa utaratibu na nguvu kwa ajili ya hata hao watu wa Komori wapo wengine tu tunafanya nao biashara huko kwenye huu mtaa huu hapo wamepanga best moja pale juu mwisho kabisa. Hata kama utapita pale pia unaweza kuongea nao na wao kama
biashara zao zipo huko kwa barabara. Eh, wanaenda vizuri. Eh, wale wanaenda wanafungasha kwenye maduka wanatuma mizigo yao. Kwa hiyo wapo wako tu hapo, wapo wengi. Kwa hiyo kwa huyo ambaye ametoa taarifa hiyo, tunaweza kusema labda ni makosa. Eh, lakini sio kweli kama kuna ugonjwa. Ugonjwa hakuna. Sasa hivi hakuna ugonjwa chochote hapa Tanzania ambao watu wanatangaza kama hakuna ugonjwa wote. Labda tangazo masaa mawili yajayo kwa sasa, lakini kwa kipindi ambacho kutoka Januari mpaka sasa hakuna ugonjwa wote ambao tushawahi kutangaziwa. Na unaona kwa sababu biashara ndipo karibu na hospitali, kwa hivyo kama tunakuwa kuna problem yoyote tutakuwa tunapata. Asante sana, nimeshukuru sana. Asante. Nimekaa uangalizi wa FS FM mbegunzi mbishiria marina kara tangari zone sevano yao la raia azone sandro kaya akabati taarifa choka wonzi ya tangaziwa mwenzi ino kaya yeye bahe embu kwa mfanyo biashara wonzi ya nina mwenzi ino kangabo wadi hamada uo moto lwa taarifa kutangaziwa ili wandu wajue namna wajibali yao namna wafanyozi ya zimonzi yani shahata mpakanda vanu kanzido mwenzi umwezi wa jambie namna mze ya onesa atayonda vanu kapeja tangazi wa nongo choka wonzi ili ya kwa tukufu ngatuhona na tsele harumaza aktivite mbali na mbali za hee Facebook FM. Sha wakati mwinji mwanama Benjamin hane jaba ya mruhuji usiso. Kaya eka ansi hama bushini. Hiba ya kabati tartibu ya meli enda bushini rechei. Eko mori ya unuwajo ya nshije. Makatire nda uyanu kaya. Kamdu haduanga liyaza analizi kama ungezo mwenti ya komoro. Ngohundwe makatianu zinduzi panra. Itungui kama ungashadwa shatawa bushini jaba sayi. Kaza ngonuzi bado avuza ngo etabati ngambiwa wasule ada. Sha hizo mwanama Benjamin. Isonga rjou zitarajamwe makatojo yao shado ka na dimari hadi kwa Komor karja zamba ukaya wadio kauti sha zilapita lirangia kabati doktori mzima asubuhi ya runishi ukaza ngo izongizo wala wazone sanu karaka bajatangazi wanongo choka yote waziri wa hono wa enzimu karaka jarongoa rija tena iranya banu hazone sai namna yin inga watu kufunga zona na tena arma zakti vitemba na mbali za matangazo ya Facebook FM zeka mafia salam wa asantum wa ilalika.